Ifanya pena mona pona bita. Tala bango wana bazami satu kuna katikati ya mbila basi kati ya mbila vala. Bita na kufanya. Ah. Bota lema. Omoni oyo omeki. Sitapiga hapa kubuchafu. Banda. Deta. Wapika olobini. Sogea mbali kidogo. Msala peka yema kuni zani. Naam, kama kawaida mpendwa msikilizaji, majukumu ni mengi, lakini moja kati ya jukumu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunakuletea habari za ukweli na za uhakika kuhusu yote yanaendelea kwenye uwanja wa vita jimboni Kivu Kusini, lakini pia jimboni Kivu Kaskazini ambako hali inaendelea kuwa tete siku baada ya siku. Hiyo ni kutokana na makabiliano makali ambayo yanaendelea kuripotiwa kati ya waasi wa AFC M23 wakiungwa mkono na Rwanda dhidi ya vikosi vya jeshi la taifa FARDC wakisaidiwa na wazalendo pamoja na jeshi la Burundi. Ni majira ya mchana sasa, tunakuja mara tena kwa ajili ya kuweza kukupatia zile za ukweli na za uhakika kuhusu yote endelea uko kwenye uwanja wa vita Katogota, Luvungi, Lubarika pamoja na maeneo mengine ya Kabare, lakini pia Kaziba ambako mambo kwa sasa ni tete sana. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, ili endelee kupata habari hizi za kila saa na kila sekunde, na kusihi kusubscribe channel hii, kucomment pamoja na kusambaza habari zetu kwa walio wengi zaidi. Hii ni Amani TV Media. Kwa nami ili upate kuhabarika na kufahamu yote yanaendelea uko kwenye uwanja wa vita. Aya benyo mkimbana kwanza. Chwe. Naam, bila shaka natumai uko salama usalimini popote uliko mpendwa msikilizaji, na moja kwa moja tufungue kurasa wetu wa habari na habari kutoka uko Fizi, ni jimboni Kivu Kusini ambako ndege aina ya helikopta imeripotiwa kuanguka kwenye maji tarafani Fizi katika kijiji cha Yungu kipatikanacho ndani ya sekta ya Nganja asubuhi ya leo tarehe 6 Disemba mwaka wa 2025. Kisa kilichopelekea ndege hiyo kuanguka bado hakijajulikana bado. Moja kati ya mashuhuda kutoka maeneo hayo ya Yungu wameripoti taarifa hizi wakiendelea kusema kwamba mpaka sasa ndege hiyo inasalia kwenye maji, huku watu wakitafuta jitihada za kuweza kuokoa ndege hiyo pamoja na watu ambao walikuwepo kwenye ndege hiyo. Hapa ndipo sehemu ambako ndege hiyo iliweza kuanguka. Mpendwa msikilizaji, tunajiunga moja kwa moja na wakahaji patikana maeneo hayo, tuambie namna hali iliyoko kwa sasa maeneo hayo ya Yungu ambako ndege hiyo aina ya helikopta iliweza kudondoka na kuweza kuzama ndani ya ziwa Tanganyika. Leo le 6 siku ya 6 nawaza mko naona ile helikopteri iko nazunguka kule, tuko katika kijiji cha Yungu. Ile helikopteri ilikuwa mbili, moja ilianguka pale mumai inazama. Balikuwa mkupita, moja ikanguka mumai pale inazama. Ndo naona ile ingine iko nazunguka pale. Hivi watu bako hapa mingi bako na shangilia. Bisi helikopteri inazama. Ishazama pale kabisa. Ingine moja ndo ile pale inazunguka pale. Le 6 leo Décembre 2025.
Batu tuko hapa, tuko na shangilia gisi helikopteri ilizama mumai, atuyui ilitoka wapi. Ilikuwa natoka ngambo za huko Mauvira. Aya benyo mukimbana kwanza. Chwe. Hii ndo ife deja yenye iko hapa. Kuko helikopteri deja hapa. Yungu hapa. Njoo hii yenye tuko naonesha hapa. Hizi helikopteri zilikuwa 3. Moya ilianguka mumai. Ilizama kabisa. Ilienda chini. Naonesha deja na bale bote benye balikuwa ama baisha kufa. Tunaona deja kuko baisha dema hapa biko naongea deja na colonel. Naongea na colonel deja wa hapa wa unité ya Fuma. Na bale ndo benye biko ama. Kuko bandele. Atuyajua kama ni bandele ya nchi gani. Njoo vile, njoo habari yenye iko. Ile njoo habari yenye iko deja. Ndo habari yenye iko. Njoo vile. Masasi. Na masasi yako wapi? Basi ni vile tu. Fikira unaona gisi batu wanakia shangilia juu ya hii tukio yenyewe natokea hapa. Ndio vile. Na tukitoka huko tarafani Fizi, moja kwa moja jelekeze huko kwenye uwanja wa vita Kamanyola, Katogota, Lubarika pamoja na Luvungi, ambako mvutano unaendelea katika maeneo ya Kamanyola, Katogota, Lubarika pamoja na Luvungi. Unaendelea kuibua wasiwasi mkubwa katika ukanda wa maziwa makuu baada ya mapigano makali kuripotiwa kati ya vikosi vya waasi wa AFC M23 vinavyodaiwa kupata msaada wa jeshi kutoka Rwanda RDF dhidi ya jeshi la taifa FARDC likiungana na makundi ya wazalendo pamoja na majeshi ya Burundi. Kwa wiki kadhaa mapigano haya yamezuka kwa kasi kubwa na kusababisha hali ya tamruki miongoni mwa raia wanaoishi katika maeneo ya mpakani. Vyanzo vya usalama vinaripoti kuwa waasi wa AFC M23 wamekuwa wakitumia mabomu na kushambulia kwa kustukiza pamoja na kutuma makombora katika maeneo yanayoripotiwa kuwa ya majeshi ya serikali. Hali hii inaendelea kuyumbisha jitihada za kurejesha amani na usalama katika maeneo haya ambayo tayari yamekuwa katika mvutano wa muda mrefu. Katika hatua isiyotegemewa, serikali ya Burundi imetangaza kupeleka vikosi vyake vya ziada pamoja na vifaa vizito vya kivita kuelekea mpakani wa Rwanda. Hatua hii imechukuliwa kama tahadhari ya kuhakikisha usalama wa taifa hilo baada ya taarifa kuthibitisha kuwa mabomu yaliyodaiwa kusukumwa na waasi wa AFC M23 yametua katika ardhi ya Burundi. Ingawa hakuna taarifa kamili kuhusu kiwango cha uharibifu au idadi ya madhara, tukio hilo limeongezeka na kuongeza mvutano mkubwa katika maeneo hayo ya mpakani kati ya DRC, Burundi pamoja na Rwanda. Serikali ya Burundi imeeleza kuwa haitokubali kuvurugwa kwa usalama wake wa mpakani. Inasema kwamba imeahidi kuchukua hatua madhubuti kulinda mipaka yake. Serikali imevitaka vyombo vya usalama kuongeza doria na kufuatilia kwa ukaribu harakati zote za kijeshi zinazoweza kuhatarisha utulivu wa eneo hilo. Vilevile maafisa wa usalama wamethibitisha kuwa endapo mashambulizi kama hayo yataendelea, basi Burundi itachukua hatua kali za kijeshi kulinda raia wake.
Na sasa mpendwa msikilizaji, elekeze moja kwa moja maeneo ya Katogota, Luvungi, Lubarika pamoja na Kamanyola. Tupate kujua kweli uko wapi, kwa sababu kuna kuwa taarifa nyingi zinatoka kwa watu mbalimbali kusemea kwamba ni nani ambaye anadhibiti Katogota kwa sasa, Kamanyola kuko namna gani, lakini pia Luvungi kuko namna gani pamoja na Lubarika. Sisi tuko hapa kukuletea za ukweli na za uhakika kuhusu yote ambayo endelea kuripotiwa uko kwenye uwanja wa vita. Mapambano makali yamezuka kweli asubuhi ya leo tarehe 6 Disemba mwaka wa 2025. Hiyo ni baada ya wahasi wa AFC M23 kuweza kuongeza vikosi vyake kwa nia ya kutaka kusonga mbele. Imeripotiwa kwamba ametumia silaha nzito kuweza kushambulia baadhi ya ngome ya jeshi la taifa uko kwenye uwanja wa vita. Lakini yote na yote hayo ni wanani ambao wanadhibiti maeneo ya Luvungi, Katogota, Lubarika kwa sasa? Hali iko namna gani, mpendwa msikilizaji? Moja kwa moja tajiunga naye msemaji wa wazalendo kutoka uko kwenye shamba la vita, Mheshimiwa Abubakar Zindula Shombo, ambaye kwa sasa tunapozungumza hapa tutampokea akiwa kwenye uwanja wa vita ili apate kutuambia hali iko namna gani. Kiongozi, unapatikana kwenye uwanja wa vita, tuambie hali iko namna gani uko mliko kwa sasa leo tarehe 6 Disemba mwaka wa 2025, kwa sababu taarifa zinakuwa nyingi sana ambazo zinaweka wasiwasi miongoni mwa raia, na wanahitaji kujua habari za ukweli kutoka kwako kamanda. Tungehitaji uanze na kujitambulisha. Sijambo bwana mtangazaji, mimi mwenyewe najulikana kwa jina la Observance Abubakar Zindula Shombo. Niko Observance wa General Abdu Matata Panda wa Lubarika. Na kwa njia ya pili vile vile bwana mtangazaji, tena niko msemaji wa wazalendo wa teritware nzima ya Kabare. Bwana mtangazaji, kwa saizi ambazo tunazungumuza na wewe leo tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka wa 2025, nataka kukupa habari za ukweli ambazo zinapitikana katika uwanja wa vita Lubarika, Buringa, Katogota, Luvungi na kadhalika. Bwana mtangazaji, sisi kama vile wazalendo tunaendelea kusikitika sana na kusononeka kuangalia mbinu ambazo adui M23 pamoja na serikali ya Rwanda na wale wote wanaowasapoti kama vile Uganda, Sudani, Somalia na kadhalika. Kwa sababu gani bwana mtangazaji? Ukiangalia kwa leo, katika tarehe kama na hii ya leo, M23 inatumia drone za kamikazi za kila aina. Yani muda wowote ule drone ziko zinashuka Lubarika, drone zinamwanga Luvungi, drone zinamwanga Katogota, drone zinamwanga Lubarika, mpaka sisi kama vile wazalendo tunashindwa kuelewa ni kitu gani kinachoendeka baina ya serikali yetu. Kwa sababu bwana mtangazaji, nafikiri hapo awali tumeonyeshwa ndege za kivita marke Sokoi, helikopter de chasse ambazo serikali yetu ilinunua kwa ajili ya kufanya vita. Lakini tokea Jumatatu ama lendi ambapo wahalifu wa M23 wamekuja kutuvamia, wanatumia silaha za kila aina, wanaingiza gari za kivita char de combat, lakini serikali yetu haijachukua hatua yoyote ile kwa ajili ya kuwafukuza wahalifu. Kwa sababu gani nasema hivyo bwana mtangazaji? Nafikiri hapa juzi M23 walikata moto wa umeme katika vile nzima ya Bukavu, waliingiza takriban magari makubwa yale malori kutoka Rwanda, Ruzizi Premier, Ruzizi D, kuleta ramforo. Magari zimoja zikaenda upande wa Bunyakiri, zingine zikaja upande wa Kamanyola ambapo sisi tunavyopatikana. Lakini kwa hatua yote hii serikali yetu haijachukua hatua kabisa moja kwa moja ya kivita. Na mimi kama vile msemaji wa wazalendo wa teritwari ya Kabare, tunaangalia juhudi ambazo vijana wetu walikuwa nao, makamanda zetu walikuwa nao, majemedari wetu wa Kabare, ambapo wenyewe wanakubali kujitolea bila usapoti wa serikali kutoka Kabare Centre kumupiga adui, kumutoa Biranga, kumutoa Kaburunguse, mpaka kuja naye hadi Bagira ndani bwana mtangazaji. Wengine wa upande wa Katana wanakuja na adui, kutoka na adui Muresa hadi Mudaka bwana mtangazaji. Lakini vijana hawa
tunapoomba usapoti kutoka serikalini, usapoti huwa haionekane. Na unajua mzalendo hana maarume Lourdes, mzalendo hana maarume Dapui, kwa sababu bwana mtangazaji, unajua kwa kuweza vita lazima tukue na nini? Lazima tukue na infantry. Na kwa sababu gani infantry bwana mtangazaji? Hii ndio inasababisha jeshi kupigana vizuri. Kwa sababu gani? Infantry gishakuwa chini lazima ipate artillery, kwa sababu hii artillery ndio inayopiga zile mabomu makubwa makubwa. Artillery ndio mwemuko zile ndege za anga ambazo zinabomoa ile fasi ambapo nani infantry na escadron kumeshindikana. Lakini tunaangalia katika shida ambazo tuko tunapata katika uwanja wa vita, tunazijulisha mara kwa mara, lakini hakuna hatua. Ukiangalia katika teritwari ya Kabare, fasi ambapo utawakuta kumekuja wazalendo 2000, utawakuta ni wazalendo 100 ndio wako na silaha. Wengine watawakuta wanakuja na mikuki, wengine wanakuja na mipanga, wengine na fimbo. Lakini M23 anatumia drone za kamikazi. M23 anatumia mortier 80, anatumia mortier 60, anatumia RPG, anatumia PKM, anatumia maduz tibe, anatumia silaha za kila aina. Na mambo kama na haya bwana mtangazaji, sisi kama vile wazalendo hatuwezi tugafika kumalengo pasina kuwa na msaada wa serikali, aidha pasina kukuwa na udhamini na usapoti wa serikali. Kwa kumalizia habari yangu bwana mtangazaji, mimi kama vile msemaji wa wazalendo wa teritwari ya Kabare na vile vile kama vile observance wa General Abdou Matata Panda, naendelea kulaumu wanasiasa wetu wa Kongo ambao raia anawachagua kama vile wabunge na mawaziri. Bwana mtangazaji, mimi najiuliza kwa sababu gani leo Kongo tunasifiwa katika nchi karibuni ya 3 aidha ya 4 ambayo ina wasomi ambao wana degree za kila aina, shahada za kila aina, masters, license, doctora, grad. Lakini Kongo inaonekana ndiyo nchi ya kwanza ambayo ina ujinga. Na samani sana kwa kusema neno kama na hili bwana mtangazaji. Kwa sababu gani? Nafikiri hapo awali tarehe 14 ya mwezi wa 11 mwaka wa 2025 walienda kusaini huko Doha accord cadre. Hizi accord cadre wanasiasa wetu wakawa wanategemea kwamba zitamaliza vita Kongo. Lakini tarehe 15 M23 ilifungua safe wilayani Shabunda na ikauteka mji wa Mai Mingi, ikafungua safe katika mji wa Walungu, ikapigana Tubimbi, ikapigana Kirunkutwe hadi Kasika. M23 ikafungua safe kule ambako koalisio yetu ya teritwari ya Kabare iko, ikafungua safe Chivanga, Miti, Katana, Kabare. Lakini wanasiasa wetu wanaendelea kutegemea mikataba. Kwa sababu gani tunajiuliza? Je, mwanasiasa wa Kongo anafanya siasa ambayo ni automatiki, hafanye siasa ambayo ni manuel? Nafikiri hapa juzi tarehe 4 ndiko wameenda kusaini maakord de paix huko Washington. Sasa ni hatua gani ambapo imechukuliwa Washington kumsanktione Kagame kwa sababu alisaini mikataba tarehe 14 alafu akairuka? Hakuna hatua iliyochukuliwa, kwa sababu hizi maakoro ni distraction kwa sisi wa Kongomani. Muendelee na kutegemea kwamba vita itaisha kunako mikataba na adui iko ana advance. Na ndio maana huwa sisi wazalendo tunasema ya kwamba wasomi wa Kongo wanaenda njo kujifunza lugha ya Kifaransa, na ili hali wakiangalia mzuri ni lugha ya ukoloni, kwa sababu sisi wenyewe tulikuwa kolonize na Wabelge na mpaka leo hatuyapataka livre koloniale. Na ndio maana tunaendelea kusumbuka. Kwa sababu gani? Huwa wengi wanasema kwamba mkongomani ameshatoka katika ukoloni, lakini wanatukolonize politiquement. Kwa sababu gani? Tukaangalia siasa ya Kongo, mtajikuta ya kwamba kuna ukoloni ndani mwake. Kwa sababu gani? Mkongomani hana uhuru, damu ya mkongomani haina thamani mbele ya wazungu. Leo waangalie Molinye de Froid ambamo tunapatikana Katogota, Kamanyola, ni watoto wachanga ambao wanapigwa masasi na M23, wanamwanga mabomu kiolela katika mahospitali. Hata shuleni ambapo kunapatikana wanafunzi, M23 anatupa bomu bila kujali chochote. M23 anaendelea kwa advance.
lakini wasomi wetu, wanasiasa wetu wako kimya, wanategemea tu mwezi imalizike waende wachukue mamilioni za pesa. Na wengi wao kwa saa hizi ambazo tunazungumuza wako Ulaya, wanamwachia mzalendo apigane vita, baada ya vita kumalizika waje waingie katika maguvernora, waje waingie katika meri, waje waingie katika ofida, katika OCC, kwa sababu akili zao ni kupora tu mali ya umma bila kutumikia umma. Na ndio maana bwana mtangazaji, sisi kama vile wazalendo tunayo hasira kubwa, tena kubwa zaidi, kwa kuangalia hatua ambazo adui anachukua, kupandisha drone za kamikazi, kutumia misile za kila aina. Ujiulize, adui ameweka misile Rwanda, iko inapiga bomu linafika hadi Mutarule, iko inapiga bomu linafika hadi Bwegera. Lakini kwa sasa hivi serikali yetu pamoja na wanasiasa wetu wako kimya, bado wanatizamia Washington, na ili hali Mwenyezi Mungu hasaidie mjinga. Na wengine wangali wanahutubia raia kuwaonyeshe kama waingie mchumba cha maombi, waombe Mungu vita itamalizika. Bwana mtangazaji, tukiangalia mfano ambao uko dhahiri, pindi Musa alienda kuwatoa wana wa Israeli katika utumwa Misri, walipofika katika bahari ya Shamu kuangalia nyuma, wakaona Farao anakuja na jeshi kubwa. Musa akalalamika akasema, Mwenyezi Mungu, mbona tunataka kuangamia na Farao na jeshi lake? Mwenyezi Mungu akamuuliza Musa, unayo nini mkononi mwako? Musa akamwambia, niko na fimbo. Mungu akamwambia Musa, piga bakora yako juu ya maji. Na hapo kupitia ile bakora ya Nabii Musa, wana wa Israeli wakavuka ngambo. Sasa kwa nini wanasiasa wa Kongo hawajajua kama ili kuikomboa Kongo inalomba kuamurisha raia pamoja na wao ili kuikomboa nchi yetu? Tukiangalia bwana msemaji, katika kitabu cha kijeshi kinatuambia kwamba jeshi la taifa ni FRDC. EOC jeshi inatuonyesha ya kwamba bareserviste ba kwanza katika vita, pindi vita inapokuja moto kama hivi, ni la polisi. Na ya pili wanatuonyesha ba agent de l'etat, kila mtu mwenyeko na numero matricule en cas d'agression, wote wanaruhusiwa kuchukua silaha kwa kutetea nchi yao. Lakini ukiangalia leo sasa, mzalendo ambaye ni raia ndiye amejitolea kupigania nchi yake, hapewe risasi, hapewe silaha. Bwana mtangazaji, hii ni hali ambayo inaleta huzuni sana, tena sana. Tunaendelea kufuatilia taarifa hizi kwa kina, mpendwa msikilizaji, ili tupate kukutaarifu pale tu mambo itakuja kubadilika uko kwenye uwanja wa vita. Lakini pia ningetaka kukukumbushia kwamba hali inaendelea kuwa tete kabisa, na imepelekea raia wengi wa Luvungi kuweza kutoka maeneo hayo na kujelekeza Sange kwa ajili ya usalama zaidi. Hii ni kutokana na mabomu ambayo wahasi wa AFC M23 waendelea kuyarusha sehemu ambako raia wanapatikana. Lakini mpaka sasa Luvungi ipo chini ya udhibiti wa jeshi la taifa FARDC pamoja na wazalendo wakishirikiana na majeshi ya Burundi, licha ya mashambulizi ya mabomu ambayo endelea kurushwa na wahasi wa AFC M23. Mapambano bado yanasimamia upande wa Katogota, ambako wahasi wanataka kufungua njia kuelekea katika maeneo ya Lubarika ili wapate fursa ya kuweza kuteka mji wa Luvungi, ambako wazalendo pia wanasema kwamba haitokaa ikawezekana. Kwa sasa hali bado ni tete mchana leo, na matukio yote tutakuja kuletea tena katika taarifa zetu za hapo baadaye, ambako tutakuja kuletea matukio yote rasmi kuhusu yale ambayo endelea uko kwenye uwanja wa vita. Kuwa nasi tu katika habari zetu za hapo baadaye, na kutakia jioni njema. Asante.